Nimekawia sana pa. Ondiek! Enga, Ondiek! Pana suteremuke pana masaa pia sio mzuri. Eh pana. Unajua niko na bei. Eh ah, oh. Niko na bei, you can kapisa. See now. Ah, mambo you can see now. Ni kweli. Eh aya ya. Ondana vile bidii nimeweka. Kabisa pwani. Alipata mtoto, alipata moja alipokuja. Okay, okay. Right now as you can see. Yes. She's heavy. Oh my. Hakuna. Ai kweli. Ah wow. Kabisa. Na kwani unafunga funga macho kwani uko na shida? Hapana ni kafitu kalikuwa kanaingia ndani ya macho. Eh. Ni hata na jaribu kukatwa. Kana nisumbua tangu asubuhi. Lakini ulijaribu. Nilijaribu pwana. Unajua mimi niliposikia uko na tax. Eh. Umenunua? Eh. Nikasema business nakupatia wewe. Lakini ondie kuna nithara wingi unaonanga kama mimi siwezi pata pesa ya kununua gari. Lakini kwa sema kweli makwana sinidanganye. Yes. Ni yako kununua ama umeajiriwa? No, I think uwezielewa. Wacha nikuoneshe logbook ndio ujue ni chini ya nani. Ala. Hii ni yangu cash money. Ala. Wacha logbook uko nayo. Ala, wacha nikuoneshe ndio ujue mimi si chesi. Mimi nasemanga ukweli. Yes. Makwa. Yes. What is this? Eh? What is this? Odek. Hii ni nini? Simi naona. Alafu. Haya. Alafu. Haya. Hii ni china ya nani? Hii ni china ya nani? Makwa dot makacha. Alafu. Ate nisi kidogo. Nisi kidogo sasa. Wacha ni kuambie. Sisi watu. Na pesa umetoa wapi? Kwa nini? Eh? Ama ni pesa ya miwa. Wana chesa pwana. Pesa ya miwa ama gani? Hapana tulikuwa na nini? Tulikuwa na mambo ya... Unachua tunakuanga na kikosi, So, ni chama. Chama, hii ni pesa ya chama. Ni walini pia ni walini boost. Waka kuboost kwa chukua. Hata isi kidogo. Kapisa. We ni ule mbisi. Paswa si tuingia kwa sababu ya masaa pia. Yes. Sio musuri. I'm only going for 2 weeks. Yeah. Utani miss. Sana. Hata mimi nitakumiss sana. Only 2 weeks. Okay. Sawa. 2 weeks. Bye, bye, yes, bye. Yes, I love you. Take care. Yes, yes. Yes. 2 weeks, and then I come back. Bye. Bye. 2 weeks. Yes. Bye. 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 Yeah. Sawa. Wait. Sasa umesikia Mr. Ondiek? Ndio. Mimi, hii hapana ya loni. Maku. Acha tujibambe. Ni kweli si ule wangu hakuna mambo mengine. Si joto. Sina sikianga saa nyingine. Kama saa hii. Mimi nilikuona tu hivi nikakupenda kabisa. Hata mimi. Kifua. Wewe normalize. Babe. Well done. Babe, it's not what you think. It is not what I think. Toa hii mkono. Si venye unafikiria. Usitoe hiyo mkono. Wacha hiyo mkono chaya hapo. Wacha ibaki hapa. Hiyo kunipeleka airport, unakuja unachukua bibi yangu na unakuja kumnulia pombe. Enga. Do you know me? Enga. Nini? Enga papa, enga. Nini? Mimi unajua ulikuwa umewacha koti. Ulikuwa ume hii chake tulikuwa umeiwacha kwa kali yangu. Sasa mimi nikaileta huku kwa nyumba, Najua alafu aka Makoa anataka useme ukweli. Unataka kujua isi mguu ya kuku. Sivile unafikiria nini? Hivyo. Uko na bibi yangu alafu naambia si bile mimi nafikiria. Angalia mkono ya bibi yangu pale. Sikia, mniambie ukweli. Tell me. Mulianzana lini? Mimi nimekuambia tu kweli, uliwacha jacket kwa kali. Mimi nikaileta kwa nyumba. Huyu ameniita nikae hapa hivi na yeye. Sema kweli. Sema. Hiyo ndio. Nitakwambia ukweli. Sema. Tumekuwa
mwaka mmoja tu. One year. Uongo. Oh my God. Oh my God. Mako. 1 year. Hapana, hata ukiuliza pale. Sema ukweli. Okay, wacha niseme ukweli. Tumekuwa na yeye miaka mbili. Hata si 1 year. 2 years. 2 years. Mako, sasa fanya namna hii. Uko na 2 million. Mimi sina 2 million. Hauna 2 million na uko na gari? Niko na gari lakini basi chukua logbook basi. Okay. Sasa fanya namna hii. Logbook. Utaleta utachukua saa hii? Si ndio. Na sikweli mimi nacheza na wewe. Ocheche kidogo nikufie tu wewe unasikia? Ni kweli. Amuka. Stand up. Usiniue. Niko na watoto. Stand up. Watoto gani uko nao? Usiniue. Usiniue. Sawa. Ulete logbook haraka. Sawa. Usimuue. Bebu usimuue. Yes. Usimuue. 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 Iko wapi logbook? Sai na raka atatuua wote wawili. Iko wapi logbook? Want to see the logbook? Unataka kalamu? Uko na kalamu nikulete sai na raka. Usinilete niko nayo. Uko na karatasi hapo haraka. Niko na karatasi ya kusign. Harakisha. Yes, chukua. Andika vile nitakwambia hapa. Harakisha mkono. Andika hapo. Andika hapo. Andika hapa, anzia hapa juu. Hapa juu. Sema. Mimi Makwa. Dot Makacha. Mimi Makwa. Andika na dot Makacha. Dot Makacha. Yes. Andika ID number. ID number. 62 59 11 0. Today leo nime transfer gari yangu. Leo nime transfer gari yangu. Wewe acha mchezo. Gari yangu. Yes. Nikutemeka mchezo. Yes. Gari yangu. Gari yako? Kwa nani? Kwa nani? Ondie kinyuka kwota. Kwa ondie. Nyuka kwota. Okay. Alafu andika hapo chini. Alafu andika hapo chini ID number ya undie kini ngapi? My ID andika. What is 29 48 58 58 91 58. Alafu 01 01. Yes. Alafu sign hapo chini. Sign hapo. Alafu hapo chini andika makwa.makacha. Na wandi hapo kando. Sikia. Andika date ya leo. Andika date ya leo. Leo ni tarehe 62. Hapana 16. Mwambie kwa andika hizo. Mama yangu. Ndio. Mwezi wa 4. Sawa. Okay, usiniue. Sasa watoto. Musikane bila mlikuwa mmesikana. Musikane bila mlikuwa mmesikana, unasikia? Nataka kupiga nyinyi picha. Musikane bila mlikuwa mmesikana. Kuja atatuua. Musikaneni haraka. Shika mguu, usikwani mlikuwa nimekushika hivi. Sio ulikuwa unashika. Mukamate msuri. Yes. Woi. Hapana, niko na watoto. Ndio hiyo hata ndio na hata mimi najali mambo ya watoto yako. Na pipi. Sasa, fanya namna hii, fungua iko wapi ya gari? Fungua iko wapi? Niko nayo iko wapi? Leta fungua haraka. Leta fungua. Ndio. Leta fungua. Nampatia. Leta haraka. Unajua na mwananga atatua. Yes, usicheze na mimi. Sasa hii naweza enda. Amuka. Naweza enda. Amuka. Ukimbie mbio. Ama ni chapo ya mbili. Mbio kwenda kabisa. Ai! Baby. Sita. Ni kama wewe. Kwa hivyo unajua nini? Alafu chekea see that. What did I tell you? Nilikwambia nitakugetia a shopping basket. Kiss. Sio inakotosha. Unaonaje? Nilikwambia what did I tell you? Alafu sweetheart. Imagine umecheza kawe. Ila kulia nimelia. Alafu unajua
Nitaenda kwanza. Lakini hata wewe. Unichamshie maji ya ndimu. Ah, kwa inauma. Tena tunasema, Mombasa here we come with my sweetheart. You know we love you, do you? Na angejua hata hii diposti. Angejua hii nimbo. Mpaka naandika tarehe 62. Ya, ujamaa tumemuanda.